Asian Visa Oshwal Community has donated foodstuff worth 750,000 shillings to 300 vulnerable families in Thika, Kiambu County. Speaking while distributing the foodstuff, Bimal Shah, who is also the CEO of Broadway Company Limited, said their plan is to ensure no one dies of hunger during these hard economic times. Naomba watu wetu, familia yetu ya kutoka Thika, kuendelea kusaidia watu wetu ya Thika, manake bado iko na haja mingi. We pray that the rains are going to come, but during such times, we are out there to try and help. Mimi ni mkaaji wa Kiadutu, na uko tuko na sida ya chakula. Hata ni watu wengi wanarara ja, na kukona watoto wanakosa kwenda shule juu ya ja. Kwa hivyo ile kitu tunaona shida iko ya chakula. Ndio kuko na mama ako na watoto watano na wanakula nusu unga na watoto watano na yeye na mzee ni watu saba. Hata machi kupata ni ngumu. Vitu vyote vimepanda juu, chakula ndio hiyo, hata hii inapoisha. Adujui sasa itakuwa namna gani.